all protocols observed. Na wale wote wamekuja hapa, amjambo. Amjambo tena. Sasa chukua muda mrefu, kwa majina mimi naitwa Evelyn Nyoteo Ogendo. Kwa wale amukuwa hapa hiyo wakati mwingine, mimi ndio acting woman rep Kisi County. Na nilielezea gavana wetu wakati mwingine, sitaki kuja hapa nikidansi, nikirudi sina kiti. Your Excellency, hii roho imejaa males. Nataka nikaange hapo kando. Nikija kiti yangu iko pale karibu na gavana. Mimi naambia gavana wetu, pongezi sana. Siku ya leo imetimiza ya kwamba gavana wetu ni shupavu. Gavana wetu ndio Simba peke yake Nyanza, au sio? Ukweli ama uongo? Ni aibu na ni aibu na ni aibu. Wale MCA 15 walienda kukataza pesa ya maskini, na leo gavana wetu kwa ushupavu wake ametoboa hiyo kitendawili. Mnasemaje? Kwa sababu gavana Nyanza Simba ni mmo? Simba ni mmo? Na sasa yeye ndio Obama wetu hapa Kisi. Yeye ndio Obama wetu hapa Kisi. Tunaelewana? Na mimi nataka kupatia women rep wetu onyo moja tu, sio mbili. Mimi nataka apatie gavana wetu fursa ya kufanya kazi wa Kisi County. Makaratasi yake anataka ya elimu, yeye hakutaka kiti ya woman rep. Yeye alikuwa anataka awe gavana na amekuwa gavana. Na yeye makaratasi yake ya 10th floor yenye alitengeneza pan fry aenda iketishe chini kwa ofisi ya ngafa, au sio? Kwa sababu nkorora esese nyakemini esesereri. Sisi atupatii kiongozi wowote fursa ya kutawala Simba. Simba peke yake ndiye anatawala Kisi County. Na ule atasema we, sisi foot soldiers tuko. Tumeelewana? Na sisi tunaendelea kumuombea Mwenyezi Mungu amweke vizuri, ampatie nguvu, na sababu maadui wamekuwa wengi, tutamsaidia kupunguza, au sio? Asante sana, Mungu awabariki. Mkumbuke hiyo ni acting woman rep, msisahau hiyo. Asante sana.